Halo? Fursa. Daka daka. Fursa. Kama jinsi ambavyo mnavyoona shila yetu inavyopanda, ina maana hapa mchemko wetu umekaribia kuiva. Kwa hiyo kinachofuatia sasa, ikishapanda vizuri tunachukua nini? Ladha yetu tunamimina vijiko vingapi? Vitatu. Au tunasema vinini? Vifuniko vitatu. Alafu tunahamishia kwenye nini? Kwenye ubuyu wetu ule ambao uko tayari. Tunasema daka fusa, tumia fusa. Haya, tunaomba ladha yetu ile pale, mmoja yote ladha. Haya, tunaomba mama Lili utupimie ladha yetu. Peni weka pembeni, peni. Haya, tunapima vifuniko vingapi? Vitatu. Cha kwanza. Pima kabisa baki jae. Tunapima vifuniko vitatu. Moja. Mesikia navunukia, eh? Hiyo ndo ladha, sio ladha zile ambazo za dukani. Hii ni ladha kutoka Daka Daka Family. Ukitaka ladha uje ununue. Lita moja 20,000. Daka fusa. Mia fusa.